Ugomvi na siyo ndo wameleta ugomvi. Mbona wanaleta vita Sia. Kenya? Mambo ya Tanzania wachia serikali. Serikali nini? Wachia serikali. Mwenye maza ndini ya mtaki kuongea. Wachia serikali abanya gazi. Murushe mise zu. Mise zu. Wachia na wazari ndi waluwa na vigana. Ima mbo ya zishu ya nini metoka. Uru na uku. Maru unenda si Tanzania. Chukua gari ukimbia Tanzania. Mbando kachana na mini hende, niende shughuli zangu. Shughuli zangu nikuweta. Nisikuone na mazuri kwa barabara tena. Unasikia? Acha niende tu Tanzania in peace. Tuache kusumbuana hapa. Nirudi wapi? Ni gani ile unapigianga? Toka hapa. Rudi na huku. Hapo ndo tutaacha mimi niende. Hakuna mahali unaenda. Mimi nakusumbua na mimi. Unataka tuko sana? Si mumeshindwa kutetea Kenya. Soje mimi niende niwatetee. Wa Kenya tunatetea vizuri, lakini hii wacha serikali hii mambo ya kukosana kwa inji na inji. Unasikia? Mambo ya sultani wakati ilikuwa uliongelea. Mbona ukwenda kuongea mambo ya sultani? Wacha niende nitetee sahi wa Kenya huko. Wacha ujinga, rudi hapa wewe. Nini mbaya nakusumbua? Rudi na huko. Na usijaribu. Kwani utaacha mimi? Utaacha niende Tanzania. Wacha niende. Huko si Tanzania, maana unaenda kijana. Kijana isiangi.